Nipende kuchukua nafasi kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada ambazo imekuwa ikizifanya. Kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, serikali yetu imeweza kuweka mifumo mizuri ya kupambana na vita hii haramu, biashara hii haramu. Serikali yetu imetunga sheria mbalimbali ambazo zina lengo la kuzuia na kukomesha biashara haramu ya binadamu. Lakini pamoja na jitihada hizi za serikali, bado kuna changamoto. Ndio maana bado kila mwaka tunaimba wimbo huu, bado hatujafanikiwa. Bado tuna changamoto kubwa ambayo inatokana na uelewa wa wananchi, sisi jamii, kuelewa madhara ya biashara hii. Bado kuna changamoto hapo. Wananchi wengi hawajajua madhara ya hii biashara. Hawajajua kwamba kuna wenzetu ambao wanatolewa kijijini, wanafikishwa stendi ya Dodoma, wanafikishwa stendi ya Ubungo, lengo lililomleta linabadilika, anaingia katika utumwa. Kwa hiyo bado tuna changamoto hiyo. Lakini bado tuna changamoto ya wananchi kutotoa taarifa kuhusiana na vitendo hivi. Bado taarifa tunazificha, hatusemi. Kwa hiyo hivi vitendo vinaendelea kutamalaki katika maeneo yetu. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inaishauri serikali pamoja na wadau wote kushirikiana kwa pamoja ili kuweka mifumo ya utoaji huduma muhimu kwa waanga. Kwamba kuna wenzetu ambao tayari wameshaathirika na biashara hii. Kwa hiyo sisi wadau pamoja na serikali tushirikiane katika kutoa huduma kwa waanga wa biashara hii. Lakini tunasisitiza kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia kamati ya kitaifa ya kupambana na biashara hii iendelee kutoa elimu kwa jamii yetu. Jamii yetu ielewe, ijue madhara ya biashara hii. Kila mtu aweze kupiga kelele dhidi ya biashara hii. Tukishaelewa tutashirikiana kuipinga biashara hii ya haramu. Kwa hiyo jitihada za kutoa elimu maeneo ya vijijini, maeneo ya mjini, tuendelee kwa umoja wetu. Lakini wazazi na walezi, na sisi tutoe ushirikiano wa kutoa taarifa. Au sisi wazazi na walezi tunapo, kabla hatujawaruhusu watoto wetu, vijana wetu kwenda kwenye shughuli za kutafuta kipato, tujiridhishe na hizi taarifa ambazo tunazipata, ili tuweze kujihakikishia kwamba hizi taarifa ambazo tunaambiwa ni taarifa za ukweli. Kwa sababu mtu anaenda kijijini anamuomba mtoto kwamba anaenda kumpa kazi au anaenda kumsomesha kwa sababu mzazi umeshindwa kumsomesha, lakini ajui huko anakoenda familia anakoenda ikoje, familia anakoenda imekakaaje. Lakini tunawasii sisi wazazi ambao na sisi wenyewe tunawatendea ukatili watoto wetu tuliowazaa. Sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tumepokea watoto wengi wa aina hiyo, mpaka watoto wanafikia mahara ya kuwakana wazazi wao kutokana na vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa. Kama nilivyosema, binadamu ni sawa, binadamu ni huru, inabidi tuthamini utu wetu, tuache kutweza utu wa mwanadamu.